Yesu asifiwe. Na washukuru tena watazamaji wangu kwa jinsi ninyi nyote huwa mnajitokeza kunifuatilia kwenye channel hii. Na washukuru pia wasikizaji wote. Karibuni tena kwa neno la Mungu siku ya leo. Nalo linatoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa hili neno, maana ni neno lako linalofaa kwa maonyo, mafundisho, ushauri. Hili neno Bwana linatenda makuu. Bwana, nitumie utakavyo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Haleluya. Neno la Mungu hapa jinsi limesimuliwa katika kitabu mstari huu wa 6 wa Yohana 14. Ni kwamba maelezo ambayo yamejitokeza mwanzo ni kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mnajua niendako. Mnajua niendako, lakini Tomaso akasema, akamwambia sisi hatujui uendako, basi tutajuaje njia? Ndiye akajibu kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Haleluya. Leo nataka tuweze kuelezana vizuri kwamba kuna watu wengi wameanzisha dini mbalimbali, wamechukua watu tofauti tofauti kuwafanya ndio vinara wao wa dini hizo, na wamejaribu kutengeneza vitabu ili kwamba visaidie watu kuamini kwamba hao watu ambao waanzilishi wa hizo dini ndio wale watu ambao wataweza kuwaongoza kufika kwa Baba. Hao watu pia wanahitaji mwokozi, wanahitaji Yesu, wanahitaji huyu mwana wa Mungu. Bila Yesu kuwa njia yao, hawataweza kufika kwa Baba, watapotea njia. Hawezi kupita njia nyingine, hakuna shortcut. Hata useme namna gani, hata ufanye dini yako kuwa nzuri kuliko nyingine namna gani, kama hiyo dini yako hayaamini kwamba Yesu ndio njia, hakika hiyo dini ni dini ambayo ya upotofu na inakupeleka pabaya. Haleluya. Mungu kwa upendo alimtuma huyu Yesu ili kusudi akututengenezee njia ya kuenda kwa Baba. Njia, awe ndio njia, awe ndio chanzo cha upatanisho wetu na Mungu Baba, maana tulikuwa tumepotea. Yesu anaambia, maana Tomaso hakuwa na uhakika watafikaje kwake. Kwa maana Yesu alikuwa amesema kule niendako nyinyi mnaijua njia. Akasema sisi hatujui uendako, sasa tutajuaje njia mahali ambapo unaenda? Haleluya. Kwa hivyo hauhitaji mambo mengine, hauhitaji usome sana, hauhitaji uwe tajiri au maskini, hauhitaji utoke kabila fulani. Kile unachohitaji ni kuamini tu kwamba Yesu ndio njia, na yeye ndio kweli, na yeye ndio uzima. Haleluya. Pasipo kuelewa hivyo utapotea, maana hauwezi kufika kwa Mungu Baba pasipo kuwa kwa njia. Jinsi wewe ambayo mtu unaweza toka kama hapa Kitale, hauwezi kuenda Nairobi kama hauko njia ya kuenda Nairobi. Kama umeelekea njia ya kuenda Western, utafika Western. Ama kama umechukua njia ya kuenda West Pokot, uende Turkana mpaka Lokchokio, utaenda hivyo mpaka Sudan, hautafika Nairobi, maana hiyo sio ndio njia ya Sudan wala ya Nairobi wala ya Western. Hallelujah. Lazima uwe kwa njia haswa na upande gari kamili linalo kuelekeza ambao unaenda. Lazima uangalie vipao vimeandikwa nini, Kitale Nairobi, na uingie kwa hilo gari na uwe na uhakika linapita kwa njia kwenda Nairobi, ndio utafika Nairobi. Ndio vile hata katika maisha yetu ya kiroho, kama hautakuwa kwenye njia iliyo sawa, hautafika kwa Mungu Baba. Basi Yesu hakutaka watu wapotee, na singependa hata wewe upotee saa hii, maana hili ndio neno Yesu aliwaja duniani. Alisema yeye ndio njia, kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo uweze kujanjaruka, uweze kufahamu, uweze kuelimika vya kutosha kwamba njia zingine zote zinapeleka upotofuni. Dini nyingine ambayo haitambui Yesu kuwa ni njia itakupoteza, itakupeleka mahali ambapo hutaki kwenda. Wewe unataka kuenda kwa Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe na mimi. Huyo Mungu ukitaka kufika kwake, lazima upitie kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna binadamu mwingine ana uwezo wa kukufikisha kwa Baba ila Yesu peke yake. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru tena jioni hii.
na wakati huu mzuri ambao umenipatia ili nikapate kuzungumza neno lako kwa watu wako. Neno hili Bwana likapate kuingia ndani mwao kwa wingi, likawasaidie wakajue kwamba hakuna njia nyingine ya kufika kwako Mungu Baba ila kupitia kwa Yesu Kristo. Baba, asante, waja Roho wako Mtakatifu awashawishi na waonyeshe ukweli huu, wakaufahamu ukweli na wakakuwe huru. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.